Una muda mchache wa kukamilisha hii kazi. Una dakika tano tu. Nataka ukaikamilisha hii kazi. Nataka nimuonyeshe yule dogo kwamba pindi unapopewa kazi natakiwa ukamilishe kikamilifu. Sasa basi. Yoyote utakayemkuta nyumbani kwao, kichwa chao ama kichwa chake ni halali yako. Kumbuka, pindi utakaposhindwa kuikamilisha hii kazi, basi kichwa chako. Kako yupo? Hayupo. Unaenda wapi? Aje ni wapi? Kwa nini? Uliza kwa mara ya pili. Kako yupo au hayupo? Hayupo. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Kakako yupo au hayupo? Hayupo. Kakako yupo au hayupo? Hapana!
ndizi ya wengi bwana mdogo. Na uwezo wa kukua kutumia risasi. Ila nataka nikuue kwa maumivu makali. Yeah!